Mtazamaji, watu wa Kiambu walimshangaza sana William Samoei Ruto vile walifanya birthday party yake Uhuru Muigai Kenyatta juzi. Jana William Samoei Ruto alifanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kiambu, State House Kenya. Viongozi ambao ni kutoka kaunti ya Kiambu, nazungumzia wabunge, MCS pamoja na viongozi wote kutoka kaunti ya Kiambu. Ikiwa ni siku moja tu baada ya sherehe ya kusherekea birthday party yake Uhuru Muigai Kenyatta kufanyika huko kaunti ya Kiambu na sana sana huko Gatundu. Na watu wakaonekana kabisa kabisa wakisema kwamba wanamkumbuka William Uhuru Kenyatta na wanampenda na wanamuomba msamaha kwa sababu walienda na wife, lakini kama wangejua wangemsikiliza Uhuru Kenyatta. Na hiyo ndio jambo ambalo linamkosesha usingizi William Samoei Arap Ruto. Mpaka jana akaweza kufanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Kiambu kwa sababu Kiambu kaunti kuna tatizo. Kulingana na vile watu walimshangilia ama walimfanyia birthday party Uhuru Kenyatta, walikuwa watu ni kwamba walikuwa wanatuma singino kwa William Samoei Ruto kumuonesha kwamba sasa hivi wanamrudia Uhuru Kenyatta na wataki mambo yake tena. Hata asubuhi nilikuwekea video, Kameme FM walikuwa na road show huko kaunti ya Kiambu Kidhurai, na walipotajiwa ama MC alipotaja Rigathi Kashagwa, watu wakawa wanakataa kabisa. Alipotaja William Samoei Ruto, watu wakawa wanakataa kabisa, lakini alipotaja Uhuru Kenyatta, basi watu wakashangilia, watu wakaweza kuonesha wazi kwamba huyo ndio wanataka sasa. Uhuru ambaye walikuwa wanamchukia, sasa hivi ndio wanamtaka zaidi. Sasa hiyo ndio sababu ambayo William Samoei Ruto aliamua kufanya mkutano haraka iwezekanavyo na viongozi kutoka kaunti ya Kiambu ili kujadiliana ni nini kinaendelea kaunti ya Kiambu. Cha kushangaza pia, seneta wa kaunti ya Kiambu hakuwepo, gavana wa kaunti ya Kiambu wa Matangi hakuwepo, lakini pia na Kimani wa Mchomba hakuwepo. Kadhoni wa Mchomba hakuwepo, ambaye ni mbunge wa Kadhunguri. Sasa mtazamaji, tunasema kwamba kuna jambo ambalo linaendelea hapa Kenya Kwanza. Hata mbunge wa ama aliyekuwa mbunge wa Gatundu ambaye ni Moses Kuria hakuonekana kwa huu mkutano wa William Samoei Ruto ambao ulifanyika State House na viongozi kutoka kaunti ya Kiambu. So unaweza shangaa kama ni mkutano wa viongozi kutoka kaunti ya Kiambu, kwa nini Kimani wa Matangi hakuwepo na yeye ndio governor? Kwa nini Moses Kuria hakuwepo? Kwa nini Kadhoni wa Mchomba hakuwepo? So kwanza ukiangalia hapo kwa screen, William Samoei Ruto hata hakushare hizi picha, hakushare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter na kama Facebook vile anafanyanga akifanya mkutano na viongozi State House. Anatuachia video, anatuachia picha pamoja na anaandika jambo tu pale. Sasa hakuandika chochote na hakushare chochote. Hizi picha Kimani Ichung'wah ndio aliweza kushare, na akasema kwamba earlier this morning, sasa ni jana, at State House Kenya, President William Ruto hosted the Kiambu County leadership. We engaged, so hapa anasema kwamba hosted the Kiambu County leadership, lakini governor wa county ya Kiambu hakuwepo na senator wa county ya Kiambu hakuwepo. Unaona mtazamaji, we engaged on the county's development agenda in affordable housing amidst the challenges facing investors in this sector in Kiambu. So mtazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yuko na uoga sana, na nilikwambia kwamba kama kuna mtu akona uoga sana kuhusu Mlima Kenya ni William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ground ya Mlima Kenya sasa hivi haina huruma hata kidogo na William Samoei Ruto. Na watu wa Mlima Kenya wanajitokeza wazi na kusema kwamba sasa Uhuru Kenyatta alikuwa anatuambia ukweli, na tunarudi kwa Uhuru Kenyatta. Asubuhi nilikwambia kwamba kama kuna mtu ambaye atachangia sana siasa za Mlima Kenya mwaka 2027 atakuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye ndio atasema mtu ambaye watampigia kura, na yeye ndio atasema kwamba mtu ambaye hawatampigia kura. Uhuru Kenyatta akisema sasa hivi huyu ndio atakuwa senator wa Kiambu, bila shaka watu wa Kiambu watamsikiliza Uhuru Kenyatta na huyo ndio watamchagua, kwa sababu aliwaonya wakazi, aliwaonya watu wa Mlima Kenya, lakini hawakumsikia. Sasa chochote kile ambacho Uhuru Kenyatta atakuwa anasema watakuwa wanamsikiliza, kwa sababu mara ya kwanza walikataa kumsikiza, na naamini kwamba wamechomeka kabisa na moto. Sasa sidhani kama kuna mtu atarudia tena makosa ya kutomsikiliza Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo
Hiyo ndio sababu ambayo inamfanya William Samoei Ruto kukosa usingizi, kwa sababu anaona kabisa kabisa kwamba Mlima Kenya ambayo ilinipigia kura kabisa wamepotea kabisa. Yaani watu wa Mlima Kenya sasa hawataki kusikia jina William Ruto, hawataki kusikia jina Rigathi Gachagua. Na bado ni mwaka moja tu na nusu. Imagine by the year 2026. Hakuna mtu atakuwa anataka kusikia. Yaani utakuwa ukisema tu Rigathi Gachagua. Na mimi nimekuwa nikikwambia kwa hii channel ya Jitan Daily Politics kwamba mtu ambaye atajidanganya kuitisha kiti chochote, iwe ni MP, MCA, governor, senator, president na chama cha UDA 2027. Itakuwa shida kubwa sana kwake. Kwa sababu hakuna watu utakuja kuwadanganya tena kwa mambo ya bottom up. Hakuna watu utakuja kuwadanganya tena mambo ya asla. Hakuna mjinga ambaye utakuja kumdanganya tena kwamba unataka tuanzishe maisha sijui tuanzie chini tukipanda juu. Hakuna mtu utadanganya tena kwa sababu si hiyo imeanguka kabisa. Yaani mambo ya asla hiyo ukijaribu kutaja 2027 unaanguka kabisa saa moja asubuhi utakuwa umeshindwa kabisa. So hata wale watu ambao wako UDA sasa hivi najua kwamba kila mtu anajua kwa sababu si wanapokea ripoti. Wanaambiwa kwamba kaunti ya Kiambu ni kubaya sana, watu hawataki kusikia jina yako. Yaani William Ruto anapata habari kabisa kila siku. Kwa hivyo hata wale wabunge, MCS, governors, senators ambao wako ndani ya UDA wanajua kwamba hapa kunaweza kuharibika. Kwa hivyo kabla ya mwaka 2027 na tuko hapa mtazamaji wangu nikiwa na wewe, tutaona watu wengi wametoka UDA wakajiunga na Kenya na Azimio la Umoja ama wakatengeneza chama ingine, lakini sio UDA. UDA vile imefinya wa Kenya sasa hivi, ukijaribu kuitisha kiti chochote na UDA sasa hivi hakuna. Utakuwa umeanguka asubuhi na mapema sana. Na kama uchaguzi ungerudiwa siku hii ya leo, sidhani kama William Ruto hata anaweza fikisha kura milioni moja. Kwa sababu kumbe watu wamekuja kujua kwamba mambo ambayo alikuwa anayazungumza kumbe ilikuwa ni uongo. Kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa anamjua huyu mtu. Na ndio maana unaona watu wa Mlima Kenya sasa hivi furugu kumeanza kuwa na furugu Mlima Kenya. Hata mtu kama Moses Kuria anamwataka mtu ambaye hajajulikana, kama vile unaona hapo kwa screen, Moses Kuria kuna tweet ambayo ametweet jana akisema kwamba eti kuna mtu ambaye ana sponsor hashtag ili ziweze kumwattack, na akasema kwamba ni mtu mkubwa kutoka Mlima Kenya. Na nadhani kwamba watu wengi hapo chini katika sehemu ya comment section wamesema kwamba ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sasa unaona mtazamaji, hii serikali yake William Samoei Ruto kiukweli ya Kenya Kwanza, watu wameanza kugawanyika tayari. Yaani huyu ako hii side, huyu ako huku, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hakuna yule ambaye anasikizana na mwenzake. Hata niliona asubuhi Kipchumba Murkomen anakosana na Cheregei, senator wa kaunti ya Nandi. Kwa hivyo ni kama sasa hivi kuna pepo ambayo imeingia UDA ambayo inawachanganya wote. Hakuna mtu ambaye anasikizana na mwingine kwa sababu mambo ambayo uongo ambayo walikuwa wamedanganya wa Kenya ni kama imefika mwisho sasa. Sasa wameanza kukosana kwa sana tu wenyewe kwa wenyewe. Gachagua ndio huyu anakosana na Kuria. Haya, Murkomen ndio huyu anachokosana na Cheregei, Ruto ndio huyu anakosana na Gachagua. Yaani kila mtu ana wako na hasira wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ndio inafanyika wakati unatumia udanganyifu kuingia mahali. Kwa sababu si walifanikiwa kutumia udanganyifu wakaingia pale, wakadhani kwamba mambo yatakuwa vizuri tu. Sasa hivi najua kwamba wanasema kwamba hata tungejua hatungejiingiza kwa hiyo matatizo. So mtazamaji, William Samoei Ruto amefanya mkutano na viongozi wa kutoka kaunti ya Kiambu. Naamini kabisa kabisa kwamba wanazungumzia kuhusu file watakuja kurudisha watu wa Kiambu waanze kumwamini tena William Ruto, jambo ambalo sidhani kama watasucceed kwa sababu Uhuru Kenyatta akiamuka leo asema kwamba nataka kufanya mkutano Mlima Kenya, maelfu ya maelfu ya maelfu ya wakazi wa Mlima Kenya watajitokeza kwa mkutano wa Uhuru Kenyatta. Yaani akijitokeza tu hivi asema kwamba sasa nataka kufanya mkutano Mlima Kenya, maelfu ya wafuasi wake watajitokeza Mlima Kenya. Utashangaa kwani mbona hawa watu hawakumpigia William Ruto, hawakumsupport Uhuru Kenyatta? Basi nini kimetokea? Ni kwa sababu waliambiwa jambo wakapuuza, lakini wakaja kujua kwamba kumbe ilikuwa ni jambo la ukweli.
Hivi karibuni naamini kwamba tutaona Uhuru Kenyatta amerudi Mlima Kenya kusalimia watu wake, lakini pia aweze kuomba msamaha na waweze kumwomba msamaha. Na bila shaka nimekuambia 2027 Uhuru Kenyatta atachangia sana siasa za hapa nchini Kenya na sana sana siasa za kutoka Mlima Kenya. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.